John Davy Film Production wanakuletea True Love, yani upendo wa dhati. Mimi natokea. Si mwanzangu tu na? Naitwa Davy. Kiufupi ni kwamba nakuhitaji, nakupenda. Esther mwanangu, unajua nina taarifa zako kibao hapa kijijini. Wewe tawabuyo ni umuuni, afikisha munye ni atupe huko. Ninachokuomba, achana na yule kijana. Unasema? Siwezi baba. Hauwezi? Siwezi mimi kuachana na Kevin baba. Kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi siwezi, sitaki. Yaani mpenzi wako Kay anamwoa Ashura huko nyonyo. Kevin mimi nako nifanyia mimi hivi. Tumepanga mangapi mimi na wewe? Na unaniacha. Unaniacha mimi. Sikufanya kwa maamuzi yangu, naomba unielewe. Ebu nakuomba hapa nisirudi nikakuta msiba. Mimi nenda shamba. Kevi kitu gani? Unaongeza msiba hapa. Mjinga wewe. Katika filamu hii utakutana na mastaa kibao kutoka sehemu mbalimbali. Kutana na Angel, mtoto wa kitauni. Kwa nini unumize hivi? Kwa nini unumize mimi? Kwa nini? Rajab Mudigai, msanii anayejulikana ndani na nje ya nchi. Na siwezi kurudia ujinga ule uliofanyika, lakini pia naamini nitakuwa na mke wangu mtarajiwa, mtaishi maisha mazuri na nitahakikisha mnapata kila hitaji katika maisha yenu. Jalia Musa. Yeah, haunijui wewe kwani kwanza eti? Na wewe kwanza, wewe eti? Kama kama ndio ni mama mali. Richard Ndalila. Bila kumsahau mzee wa vituko, yani comedian Patrick Mayembe. Mzee Magoda, leo nimekuta unanibia tena. Hadi wewe mzee ushulia. Nisamehe kama kwa nini bwana kijana, bado tuko nani tumalize hapa. Ni wana mgambo simu wako. Ni kwani nataka kuchukulia tu ni nani nifue. True love, yani upendo wa dhati. Coming soon.